My name is Chwanda Godifresuri. I'm the Minister of State for Tourism, Wildlife and Antiquities. My work is to market Uganda. And I cannot do it alone. I do it with you, Ugandans. This country belongs to all of us. It's a country that cannot be marketed by an individual. It's a country that can only be marketed by all of us. Since I joined this ministry, I've been looking forward to a very good opportunity to every Ugandan to come on board as far as marketing our country is concerned. As Kenyan tourism ambassador. Mani Kenya okuva ku nsonga mpaka ku nsonga. Videos muzimanyi muzira bamwana bana atwalinga Kenya buli mwamu. Era natunda nnyo Kenya ngampita mu music, dance and drama. Natunda nnyo Kenya ngampita mu bakisi bange ali na Uganda, East African, Africans and world of Africa. Na yeye watano waliwo mwana mwenu na mwakisi wange nasindikira meseji nanamba na yeye kuwa kilaini nanaana ekifaananyi ky'otulaze nga si kirungi sente zikusingidde ensiiyo ky'ogamba nti Kenya esinga Uganda ky'okumuda mukyango. Walani mchuwanda ya mpita. Nangamba wali sana utugamba. Nitukwasa ufunaji wapo. Nini utagenda kusaini gati kwa mkartikini. Kubango yu na Uganda. Ya mbuza nchi Uganda wabiza ni ya Kenya katuwa wakirachi. Nangamba kati otunda kwanga mungamba Kenya. Kuna limbojwani wale. Nangamba mwe sente mbeka. Usuhuru kutunda mungamba. Na uli yesuri. Ngati sowa la nangamba wale mungamba sente. Kubanga halina kontrakti ipamu. Haina mungamba unalepo. One day one time. Kumbwa kichini ya kukua katibu na wili mbeku sinia kuli mbia wanga. Ila kumbwa kichini yu, kwa kwa kusali mbia wanga. Kwa hiti nda kwa kwa ya mbita, kwa ya gara tu kukole yu mkwa tuna mkule, ya ni mkukola. Yoro kula matika kalika changu hata, haka kumbwa kichini kati, masikiri zikuwa kutambula na yu kukendo. Sasa wa nina kumamu, nini wazamu kama kisawa ina ndio nino kisawa kufanya mwanoji mkusingi ya nalu mwagata ya mwagosti inasinzo ufile nchilo uzo uwebi uzo hivi jenyo kula mwagwa wangu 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 senyo kubanga ulina kubaki ila mwagwa ni mwagama kichoso wala kuda kwa Uganda tewali nyonyesu wala kutwala Uganda. Ekisaawe ne bwe bino eyo eri tekikkirizibwa kuba kisibe. Ne bagamba ateke ne bwe tuba tukkiriza airspaces nyingi nnyo sibe. Olina okusobola okusookuva wano mpaka gyona ayitayo. Nagyo nkula nga kiri possible. Nafuna pressure, nafuna depression, nafuna okutya mu nsi. Nendagalaga nange ensi nafunire. Bambi awo, pulezidenti n'agamba nti omuntu bw'alwala COVID n'afa, bamuziika gy'aba afiire. Kipeche chanko wa wani. Minama zidi kenzo. Omuntu wa tango densi yuna. Omuntu wa liyo wa mwari wa mikanyomelo. Nile milioni lina. Is that yours today on YouTube? Milioni lina. Mfe.
Banzi Ivory Coast. Nothing more to do with it. If I'm books out of Kamakun, I don't get a chance. Go on, so what could you do? It's not a quarrel. The motto of two is that you will show one million simple message. Stroke can you sing the Uganda? When I come out and run down there, they will come back on you. This time around, the saga said, then they are coming back. Mkumfunemu kubili mwabonji nyo nisogoro kubanga mtuunda ishilangu Uganda mbira mtu mjibuku nasi bade mtuunda Uganda nyo inoflaga mbira nyo mwabonji nyo mbira mchina nye isi ya round bade jagana chukole mkambimu kwa mbira mbira mbukanda kwa echini chanyo lukozi sama nyo mwabonji nyo nyo wakazi kumanga mkama yamba nyo kisabu kula mati na second chance akuji Uganda. Namun sebelum ini juga, nienda kita dalam proof, okunda juga sedang sed. Okutang juga sedang sed. Orang yang jaga kubur mana juga ni lah yang sih, yang kau dah ganda, yang cukup apa pun masuk, kubangga. Di mana Uganda, kita boleh cakap orang orang kita Uganda yang single sesuatu yang masyarakat. Memang kau sahaja nak so kau sendiri yang ingin nak kembali apa ni? Memang kau sahaja nak orang yang nak mahu di awal struktur di Uganda dan di kawasan ini, tak awal impresi. Tiada lagi yang kau boleh dapat bangga yang nak kembali ke masyarakat. Kamu di mana sebenarnya? Tufunye mwana, tufunye mwana mzio, kubanga bali ya wamba yomba. Na hiyo nchimanyi, banja galanyo, kere kukina koro mwana mwafea. Nina kwa taka kisakama, kulala nchimu. Mtu ukirizia viloto, hivyo mwana mwagiru, huo mwana mwansi, huo mtu mwansi. Kulala nchimu sembeza. Hili mkumanyi mwana yu ifana. Tuja kutuwa nika yungane na hama kwa mingia urokomu district zone. Kesenja wanafuka. Banangu, kumanya kesia uraja. Kumanga mbakufani banzi Ivory Coast. Nanifude simami Uganda, nanifude mani Kenya. Kuba ya tenji mani. Banta ambazamu nekanyume rumamu manjuo. Nei Uganda. Nanyimu mbuka mwenena ni unye basho ni mbayo. Wagula ati simami Uganda ya njimu kama kutuba jentu wanga wina kufana. Kama parents. Sabamu mbune kumbuka. Yang masih ada yang pakai bunga bunga di mana mana bunga, mesti special bunga mana. Yang mereka semua ni, kau sekolah mana? Kau tidak sekolah mana? Apa nama sesuatu kau ni kata aku? Polis sesuatu aku. Ia, yang kau esok sah, aku ada staff. Aku lama ni, kau sambil kau ni jangan di bunga di mana kau tinggal. Kamu di Kenya, kamu di. Rwanda, mungkin Tanzania, nizimulu njizona kemenda juba wa inayu mekwano. At least nda kumye kinashuma nifana ya mwotu na positivity na mwotu na social media zi. Obo kuchote na kwenye janga wali. Kwenisabegungu nye kweza kwa wapato wa kwenye wanda mingina maafrika yuma. Ina kwenisabegungu nye kweza. Yali wapando na kwa mwanga nyeja wa mwotu. Okula wa mchikana kwa mwotu. Nemusa nifume kwa mwotu. Ilamu njilo kusikima, kicho shikaka yako. Kuhu kiza wabuka wuna, jivali, okunega yako, bambuku magizi, haidi ya zokulama tusoro kwa mbibu kwa mfeta wu. Kubanga suna kwa kwa hivyo. I welcome all the ideas from my people. And I think you want to do this. Jumu mali hivyo mwote hivyo, okulama hivyo. Mshitambula ulungi, mwenyelembe, mjejita. Ya kuwa kila nabufuka, mwaguli, mti unumori mwondese, something on the table. Tulangule, iso kila zelangila kuwa kila mama, kula mati abufuka, mama nyesi ya uwefana. Iso mwenda kuchukose sama. Nila kumekita shwani, mwenye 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 m
Tulimukulaba wali yukawa nilu njitunia kuwa kama hindi. Atenga uchunga kule mbeza. Ukulaba nchivikana. Isinge nisizo nana wangu. Ya kwa yifila shuwa nita wakuluka. Mkulu kukulua mchungu ukulaba mbola. Yifila zetu nyo yukwisi. Tukula yesu komando. Tukula ya katuko. Tukula ya mgoleza ayo. Tukula uvisi mkulua nchivikana wakasini. Afuja kwa tukulietenza wangu yukwisa. Kulevi ya East Africa, banka wana jamu yunganda, chona cheta narkolani, nili wana narkolani, wajia kuleka msini, ileja kulevi na msauza wana yunganda. Mwafrika yunganda, lina wansukutu kubama kwa mbisinda ni wajia, ulichi wana narkolani, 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 mpaka naisi yunganda. Mwakono mwemutuwa chukukwezi, nizengiba nangi, etuwa ditukula, mwemungu kwa mwisi jansa drama, Mamuli wa metu kids, mana wa masaka kids, kala kise, nawa hindi ya menja wa okulama kiate kati, kutuafu kana ya ulamu, imani kifitati mwa kutu. Bantumani ya wazizi, tufunyo wa nongi ya kufa mungu ya zimene zimja wa kutuleta wapa jese, BBC, za mzona wa msisi. Dei nime ulo, uwenye mungulinga mungu ya nese, nukali ya tukuliteko. Kubana tukulunyuzi. Tumu tusana kumakaza haba zungu, haba awa, haba awa. Na ya watu kutuwa Amerika, kwa mzimba, kwa mzimba, kwa mzimba, kwa mzimba, haba la mzimba producing, kwa mba tuwa ingila mu industry, nchari yesu ya no penetrating, fituwa jingila, iti majita kutuwa mba. So, mkusaku mbunene, si zezeka, wabula fena, bana Uganda, Oksibika nima kubantu lani abandi kuroz, mpaka kuwagiza angalami ngele wani. Chinochike na kutu ya mbafika. Ina mkubiliza wali mfumu kaya unajari. Chiu kukata kako kutungula yunanda mungeri, na kwa hivyo kusoka kusasua, niyongo ya chukula kubwa mungi wa nsibu. Kubanga Uganda ni mungi nyo, hati Uganda mnene oksibika fena wajiko. Kubanga kutungula yunanda yunu, kwa kukulele, omana ni mzo. Today I know from the differences in politics, but this is not politics. China, China, Uganda, Kubanga, Naba, Kulia, Mizara, Oloyo, Bali, Bama, Uganda, Nisika. Chituka katako Fabayu, Okolida, Uganda, Yaliyo, Nilincha. Give us a little bit of differences to this is Uganda. Uganda, Nungi, no Singapore. Kani, Sala, Kulia, Uganda, Kulia, Kulia, individuals. But Kubanga, Bali, different interests, we feel we are good. Bada ya sarafu, chikamo Uganda, kubanga Uganda ya zinawe, ekendo kubira wa dimenecha. So ya tujile kama nungi, hali tujua nungi. Sarafu kama, uwezita, ambayo mwezo kumwenye mkutekia. So uloko wa dimitu mitufu, kubito mitufu msao mitufu. So uloko mde si yambi, nga chikola mwakazo kwa chikosha wakulu, ya sitensawa mbamu. Fakulu ya mbaikanga.